Rejelee mtazamaji taarifa yetu kwa siku ya leo ambapo Kaimu Inspekta Jenerali wa polisi Noor Gabow amefutilia mbali uteuzi wa John Gachomo kama mkuu wa kitengo cha masuala ya ndani katika idara ya polisi chini ya saa 72 baada ya uteuzi wake. Duru zinaarifu kwamba Gachomo amefurushwa na kuamurishwa kurejeshwa katika makao makuu ya polisi katika jengo la vigilance, huku madai yakiibuka kwamba kubatilishwa kwa uteuzi wake ni kutokana na madai ya watu wengi kupotea chini ya kitengo chake alipokuwa mkuu wa kitengo cha kupambana na ugaidi ATPU. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ibrahim Karanja, haya yamejiri wakati ambapo jumla ya maafisa 21 wa kitengo speciali kilichovunjiliwa mbali wanaandikisha taarifa kuhusu madai ya kukiuka sheria katika utendakazi wao. Baada ya kutangazwa kuwa mkuu mpya wa kitengo cha masuala ya ndani siku ya Jumatano Oktoba 19, uteuzi wa John Gachomo umefutiliwa mbali. Gachomo, ambaye alikuwa mkuu wa kitengo cha kupambana na ugaidi ATPU, sasa ameagizwa kurejea katika jengo la vigilance, makao makuu ya polisi, huku atakayechukua nafasi yake akisakwa. Kaimu Inspekta Jenerali wa polisi Noor Gabow alimteua Gachomo kuchukua wadhifa huo uliowachwa wazi baada ya Amin Mohamed Ibrahim, aliyekuwa mkuu wa kitengo hicho, kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa jinai DCI. Japo haijawekwa wazi ni kwa nini uteuzi wa Gachomo umebatilishwa, yapo madai kuwa malalamishi yameibuka kuhusu utendakazi wa kitengo cha ATPU wakati alipokuwa mkuu wa kitengo hicho kati ya Februari mwaka 2019 na Julai mwaka huu. Siku za hivi karibuni pamekuwa na madai kuwa polisi waliwateka nyara makumi ya watu na wengine hata kuuawa. Malalamishi hayo yakipelekea kuvunjwa kwa kitengo speciali cha SSU chini ya DCI ambacho kimelaumiwa kwa makosa hayo. Ni jana tu ambapo Rais William Ruto aliamrisha uchunguzi dhidi ya maafisa waliohudumu kwenye kitengo hicho. I have directed that immediate measures be undertaken to disband the special services unit in the Directorate of Criminal Investigation, and with urgency investigations must be commenced so that those found culpable are held to account. Na mapema leo hii maafisa 21 waliohudumu chini ya SSU hapa jijini Nairobi walihojiwa na kuandika taarifa katika afisi za masuala ya ndani ya polisi huko Upper Hill jijini Nairobi. Duru zinaarifu kuwa maafisa hao walihojiwa kuhusu ya kesi za mauaji na kutoweka kwa watu baada ya kunyang'anywa silaha zao. Baadhi yao bado wataendelea kufika mbele ya wapelelezi hao. Ibrahim Karanja, NTV.